Ikiwa hakuna choo, kama mtoto wa kike tayari nishanyimwa haki msingi, nitajisaidia wapi? Nikitaka kujisaidia sahihi hata haja ndogo, lazima nipige chamo kulia, kushoto, mbele, nyuma na katikati. Sijakaa vizuri, haiwezi kufanyika. Kwa hivyo basi, kufikia sasa kila mtu ashajua umuhimu wa choo. Halahale wana vijiji, kama hatujachimba tumechelewa. Kitoka hapa, ujue vile tutapata vyoo. Ikishindikana basi tuite, hata harambe, chimbe choo katikati ya mji ama pande kona kule mwisho, iwe angalau kuna mahali pa kujistiri. Tusipodumisha usafi hata tukapiga dawa, ile expensive kushinda zote, ni kazi ya bure, haina mshahara. Halahala kina mama wenzangu, halahala kina dada, halahala wazee, halahala kila mtu tushikane mkono. Tuhakikishe ya kwamba mdudu kunguni, mdudu chawa, mdudu mene hapati nafasi kwa kudumisha usafi. Kwa sasa kuna visodo ambao vimeletwa kufanya kazi yetu iwe rahisi. Lakini ajabu ni kwamba kitu kilicholetwa kituokolee na kiwe kifanye maisha yetu kuwa mepesi, imekuwa ni kero kwa jamii. Visodo vinatupatupa kila mahali. Ukikutana navo hata huso kwa kuweka huna. Kwa jamii akipokomo haya mambo kuzungumzia ni aibu. Lakini ni aibu zaidi kiwa kitu hiki kitu hatukizungumzii, lakini kinatupwa mbele za watu. Pampers kina mama. Tukishawavua watoto wetu, tunaona ngumu sana, tukishafunga na ile gamu, tunaona ngumu sana kwenda kutupa mahali panapostahili. Tunafanya nini kwa mazingira? Tutapumulia wapi? Tuko na wanafunzi wengine wamefikia ule umri wa kuweza kupata mwezi, kila mwezi wanaweza kuona MP. Kwa hivyo tunasema ya kwamba watoto kama hao lazima wafundishwe usafi. Hata wanapokuja kule shule, tuko na boarding wing, tunapata shida kwa sababu wengine wao wanatupa popote. Lakini unapoanza kumfundisha nyumbani, anapofika shule atajua jinsi ya kutunza mazingira, na wakati sisi tunasisitiza itafikia mahali ambapo mtoto atakuwa anatembea akijua ni muhimu kuweka mazingira yake kuwa masafi. Kuna wakati mmoja tunasikia kuna kolera, kumaanisha kwamba kuna mahali fulani usafi umekosekana. Hapa kwetu hatuna vyoo vya kutosha. Kuna mambo ya triggering ambayo tunasema ni ile CLTS imeendelea, lakini imeshindikana kidogo, inaenda polepole kwa ajili ya kwamba kuna mambo madogo madogo mtu mzima inakuwa ni ngumu kufanya, na akiambiwa anasahau. Kuna kipindupindu, kuna magonjwa ya kuharisha yale mengine typhoid, na pia hata polio iko hapo. Kwa hivyo walilalamika wakasema, nimesema ni jukumu la kila mtu kwamba wakija nyumbani wakitasema kuna shimo liko wapi, tunataka kukuwekea taka. Imagine taka umeweka mwenyewe kuharibu mazingira. Maji umeaweka mwenyewe kuharibu mazingira. Lakini leo shukrani hakuna mtu amekuja asaidie apunguze magonjwa, wewe unamwambia siwezi chimba shimo. Si mchezo huu, kwa ajili ya kwamba hayo yote tumeyapata ofisini yanafanyika, na tunasema mtu anasema si unalipwa. Kwa nini isiwe kazi ya mtu mmoja, ili ya kila mtu? Ninasema haya kwa ajili ya kwamba wakitoka hawa changamoto itakuweko, na tukiwa hapa ambao tuko pamoja, lalamiko kama hilo hatutaki kulisikia tena katika ofisi yetu. Kama mngekuwa wasafi wa kuweka kinyesi chetu vizuri, tunakiweka vizuri. Ule ugonjwa wa polio unapatikana kwa njia ya maji, alafu mtu anayandwa, alafu mtu anakula. Unaona? Hiyo tu. Wakati sisi sote tukiwa tumekuwa wasafi wa kuweka kinyesi chetu vizuri, na sisi tukawa na hali nzuri ya mazingira, kumutasumbuliwa tena na mambo ya kwamba ni polio ya saa zote ya kuja nyumbani kwenu hamtaki. Kwa hivyo wakati ukikataa, hata wale wengine wakichanjwa itakuja mara ingine kwa ajili ya kwamba mtoto wangu anasambaza. Unakuta sahi magonjwa ya kuharisha yamepanda, na kukiingia haya mambo ya kuharisha venye hata majirani zetu
kuna kipao, kuna dibe, kuna wengine, vyo vyao hata viko 0% right now. Na unakuta kwamba wanatembea huni muji, kuuza maziwa, kutembeleana hata hao wenyewe. Ni rahisi sana unakuta magonjwa ya kuharisha yako juu yameathiri sana. Hata kama ni mahali popote unapoishi, usafi ni wa muhimu. Lakini hapa ambao utashangaa wapendwa, itakuwaje ni mambo ya condom squeeze. Ati mtu unakusanya condom zote, unamwagia mwenzako. Eh? Is that proper? Is that okay? Hakika, sijui ni Uganda, ni ushirikana, sijui kwangu zimemwagwa. Na asubuhi nikirudi Morning Glory, hilo jambo nilitaja. Zimekusanywa nyingi na zimemwagwa huko kwangu. Sijui ni uchawi, sijui ni nini, sielewi. Inawezekanaje? Wewe kama ni mtu mzima ama mtu ambaye unaelewa. Eh? Mavi yote unachukua unaweka kwa geti ya mwenzako. What is wrong with these people? Basi hatungeishi mpaka sahi. Manake tungekulowa na magonjwa yale zamani mpaka tukamalizika. Lakini usafi kidogo kidogo ndio mpaka tumekuwa umri huu. Kwenye tunazungumzia mazingira. Mazingira ni lazima muelewe vile vya wazee wanavyotoa amri. Wewe unafanya nini hivi? Lazima mkubali. Lakini ukifanya hivyo, hao watoto wanaambiwa ndio watoa mazingira, ndio wanaanza kuyaharibu. Ndio wenyewe hao ndio amri hawataki kuitii. Wewe ukifanya nini? Wewe mshauri yenu, sisi tumebakia na siku moja. Kesho kutakufa, aliyobakia ni sisi. Shauri yetu. Hili jambo lilikuja hapa, mumeliona kuwa ni sawa? Ngao. Mumeliona kuwa ni sawa? Mimi nimeliona zuri zaidi. Hata kama sina mtoto, lakini nina wajukuu. Wanakunya kila mahali. Kwa hivyo, kina mama zao nao watunze watoto wao. Mnaona tunakaa tunakuta hewa safi. Kwa hivyo ni mradi wa sisi kwa sisi, sote tuingie ndani. Lakini tukifanya vizuri, huko mbeleni tutaona matunda. Zamani hawa wazee wetu hawa walikuwa wamepanga humji kimazingira. Usione kwamba ni wazee mkawadharau ati nyinyi mmesoma sana. Wao walikuwa hawana elimu, lakini waliupanga humji. Ukitoka hapo ni moja kwa moja street mpaka huko, kuna kibanda, kuna nini, na ulikuwa safi. Ukitoka ule mtaa ule kulikuwa ni street imeenda, hapa kwenyewe kulikuwa hakuna majumba moja kwa moja. Lakini kwa sababu ya kuharibu mazingira, unaona watu wanajengajenga hapo katikati, hata nafasi ya kupita hakuna. Watu wanamwaga uchafu hapo, kwa hiyo mji wenyewe umeharibika. In future tutakosa hata hii. Kwa sababu ya kuharibu nini? Mazingira. Kama vile mzee ameongea, zamani community themselves walikuwa wanaweka sheria fulani. Na tumefaulu angalau ikipita pita hivi na pale. Tumefaulu. Je, tumekubali tu mradi tumekuwa ni kweli, lakini are you going to be able? Niko hapa najua hapa ngao. Yao ni kwamba jambo linaanza vizuri, mwisho haja kila mtu anaenda kufikiria.